Halo watu wangu wa nguvu. So leo tumekuja, tuko mtaa ya Umoja na tunataka tufanyie mtu wetu hapa loyalty test. Naona ameitikia, amesema sumetikia. Yeah. Amesema anataka aone mtu wake kama ako faithful. Naona. So sisi ni nani? Lazima tufanye hii kitu. Naona. Lazima tu clean these streets na to make sure kila mtu ako loyal hapa nje. Hakuna hii mambo ya kuchezana, chezana hapa hivi. Potaziana wakati. Naona. So wacha tuchape hii kitu na huo tuone ni aje, sawa? Eh? So unaitwaje madam? Von Margaret. Okay, Von Margaret. Eh? Okay, so wacha tusipoteze wakati, acha tuende tu. Umesema unaishi wapi? Moja. Mtu wako anaitwaje? Christopher. Okay. So tufanye aje? Tupige Christopher tuone ni aje. Inaenda aje, sindio? Yeah. Okay. Lakini unasema mnapendana, so unaona from 1 to 10 unaona anaweza kukaja. Je, unamwamini aje? From 1 to 10. 10. Unampea 10? Yeah. Okay. Sawa sawa. Wacha tuone Christopher, sindio? Christopher tumaje. Nipe number. Niandikie tu. Siseme watu wa mnyakwe. Kuna maafisi leta hapa nje. Kwa streets Jeremy Manye 254 na tuko Matunda TV. Unaona? Sasa leo tunataka tujue kitu moja. Unaona? Hatuna ubaya hapa kwa street. Sisi hatuna ubaya. Tutaki watu wachane. Tunataka tu kitu moja. Kila mtu ajue mtu wake anampenda. Unasikia? Na ni muhimu. Hakuna haja ukae miaka 3 mtu anakudanganya hapa ati nakupeleka kwa wazazi, hata ujeona wazazi. Eh? Nini story mingi, miaka mingi zinasonga. So sasa kitu moja tutafanya ni hivi. Margaret amesema tupigie mtu wake. Sasa tuone. Tunaona. Ni mtu wake tunataka aseme, ataje, amtaje. Hivyo tu. Unaona? Na tujue ni aje. Na amtaje, asipomtaje, yeye ataamua kama atamuongelea ama atapatana nyumbani. Unaona? So nipe namba. So sasa tunapigia Chris. Wacha tupigie Chris tuone kama she cannot speak. Okay. Hiyo ni network, wacha tuone. Nini kuna da kusuka hiyo? Ilikuwa on. Suka hiyo. Wacha tuone, tuendelee. Mimi nota kusikana. Kwani nimempigia pia kwanza ilikuwa hivi. Mimi sasa na hapo na brown. Bado tunaenda bado, usikia. Usijaribu. Kwa nini tunaendelea na kwa on wewe tuendelee. Hello Chris. Yaje mtu wangu. So nataka tu muda yako kidogo tu, sawa? Hapo kuna ka time kidogo tu below 5 minutes, sawa? Unaongea na Lewis, unaongea kutoka Matunda TV, na huyu ni Lewis, Jerry Lewis 254, sawa? So tunafanya kitu kidogo tu hapa mtaa, na nilikuwa nikitembea kapata na msichana mwingine mrembo hapo kwa njia. Sasa nilikuwa nikitaka kumuongelesha kidogo, nini akaniambia kuna mtu wake anampenda. Eh? Ati hata siwezi ongea hiyo maneno nini nakupenda nana. Eh?
Sasa niko naye hapa hivi. Amesema ati hata kuna present yako. Okay, sasa amesema tu kitu moja. Okay, mimi kitu moja nataka. Yeye mwenyewe anataka tu umtaje. Amesema hata kuna present yako anataka kukuletea jioni. Sawa? Na ni mpenzi wako anakupenda sana. Mimi nawapenda. So kitu moja tu anataka ni utaje jina yake ndiye asikie mzuri kwa roho yake. Ajue ni yeye peke yake kwa moyo wako. So Yvonne Margaret. Ngoja mimi niko na Elizabeth hapa. Unajua Elizabeth? Unajua Elizabeth? Okay, ongea na Elizabeth. Naona wewe ni mwaminifu. Sapoa. Sijali mtoto hata kukuenjoy kiasi, lakini umeona kumbe kuna wanaume waaminifu hapa. Wajua huko nje bana ni kubaya, watu wapendani, watu wanashare mbaya. So kama wewe ni mwaminifu wake tumekutambua. Unaona? Hapo ni kiti bana. Kuna mali safi sana. Mbarikiwe sawa. Okay, okay.